What's up guys, it's a girl Faith Brandy kama kawaida yoyo na niko na Shims Media hapa na Sawa Media. Kindly guys, make sure mnafanya nini, mna subscribe. Alafu leo manze nimesikia mtu fulani anafika sehemu fulani, mimi nikasema lazima nikuje ni feel niko nimeokoka. Kuokoka ndo kila kitu, si ndio? Kabisa. I have one of the most amazing gospel artist mwenye ameshikilia Kenya. Yani sahi Kenya kwa wakati wa gospel yeye ndiye anazungumziwa sana. None other than Guardian Angel. How are you? Salama. Salama. Uko aje? Niko freshi. Kwa ya kukoana tena. Luku imeweza. Haiweza kila siku. Haiweza kila siku, si ndio? Yeah. Mziki nakupelekaje? But unaona unasababisha mambo all the time. Na enjoy kabisa. Nashukuru Mungu sana. Yani backup paka watu wanasema we Guardian. Kila kitu kitatu ni hit. Mungu anasaidia kabisa. Wow. What makes you do that all the time? Like kutoa ngoma na bado na hit all the time? Naweza kusema tu ni kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo favor. Na pia naweza ku appreciate pia, you know, fans wangu, audience yangu kwa sababu ya ni support sana. Yeah. Wow. Last time tulikuwa huko Mombasa, huko mlifanya tutukano sana nyinyi. Sitaki mambo yenu nyinyi, lakini yeye tusamee, lakini itabidi mupate mkuwe na heshima. Pole, lakini on behalf we say sorry. Yeah, iko sawa. Thank you. Tulianza kufanya concert moja amazing sana and it was so powerful, it was so amazing. Yaani watu walikubali tu kabisa. I think that was the first edition, yeah? Yeah. How was the experience for you? Like how did you feel about it? Gospel one ilikuwa experience nzuri sana. Considering it was our first event ever. It was a beautiful experience. Ilienda way beyond expectations zetu, beyond ile kitu tulitaka sisi kuipata, tulipata hata zaidi. Kwa hiyo for me I would say it was a beautiful experience. Yeah. Wow. Are you still looking forward to do more and more concerts? Yes, of course. It's an yearly gig. Wow. Yeah, so tutakuwa nafanya every year. I think every August. Precisely. Na I think difference itakuwa tu ni wale wasanii watakuwa involved. Tukisha grow wasanii mpaka ifike hiyo time, tutakuwa tunawapatia platform ya kuweza ku showcase what they have for the audience. So I believe itakuwa event, itakuwa inafanyika annually. Yeah. This young lady tunamwona all the time, mmekuwa naye sana, mtoto anaimba vizuri sana. Nini ni kumotivate paka unasema, of course Guardian kuna watu wengi sana wanatamani kufanya na wewe collab. Kuna watu wengi sana ambao wanatamani ni kwa karibu yako. But you people chose this young lady, this young small beautiful baby. Yeah. Na Kitozi pia tukamwona pale. Yeah. Labda ni strategy gani ambayo unatumia ku keep hawa watu close na wewe na bado kufanya nao muziki? Mimi naweza sema Fortune hata si tu kwa sababu ya kumchoose. Fortune ame earn hiyo space. Ame work very hard. Si ati tumeanza kumuona leo, tumemwona kwa muda mrefu akitia bidii, you know, tafuta kwamba siku moja apate opportunity ya kuwork na sisi. Kwa hivyo by the time tuna decide kuwork naye alikuwa ame earn tu. Yeah, unajua, and because Fortune is a special musician, ako very talented, ako very committed, very disciplined. Nadhani hiyo imetu attract sana sisi kama kampuni kwake, kwa sababu yani kila kitu yenye msanii anahitaji Fortune ako nayo, unajua. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kwa sisi kuweza kuwork naye. Also for Kitozi, we met him the first day wakati tulikuja, ile wakati mlifanya tutukanwe. Guardian pole. Yeah, alafu tuka zungumza naye, tukapata opportunity ya kubond naye. Tukamleta Nairobi hata I remember there's a time ulim support pia kuja Nairobi, which is a good thing, big up to yourself. So yeah, pia imekuwa a gradual move. So unajua the first time we met Kitozi was on 25th last year, but it has taken time. Ame release two song yake last week, unajua. Kwa hiyo ime take time. Na hiyo nime learn patience pia kwake, kwa sababu imebidi akwe patient sana. Although times zingine ni reach out, hey bro, kwani kuleda aje bro, hey bro. Unajua tu unaexpect ukisha kufanya ngoma leo kesho itolewe. Kesho natoka, yeah. But hey, mazesi amekuwa na discipline. But there's a lot to being able to release a song or release a project, and for him nadhani ameweza kupita hiyo mtihani. Kwa hiyo nadhani kutoka hapa kuendelea itakuwa rahisi kwake. Yeah, that's amazing. Tupatie siri wewe na Obi Alpha, mkifanya ngoma ina shoot, mkifanya kolabo ina shoot. Pia tulimwona kwa concert yako. Yeah. How can you speak about your friendship with Obi Alpha? Nadhani undugu wetu na Obi Alpha
iko beyond, you know, just being a musician. Kwa sababu yeye nilimjua kabla atoe first hit song yake. Kwa hiyo nadhani tulewa tumebond naye even before, you know, releasing his song. And also because we share a manager. So yeah, cause his manager also works with us. So I think wait a minute. Manager yake mnafanya kazi naye? Yeah, yeah. So nadhani hizo dynamics unaona mahali zinapatania. Oh, wow. Yeah. Wow, that's amazing and that's a good friendship. Yeah. Okay, Guardian, tuko hapa Mombasa. Yeah. Tuna enjoy? Mm-hmm. At least leo tujaona ule mtu alifanya tutukane. We have had an amazing time here. Hapa Malindi yani tume enjoy. Mm-hmm. Nimekuwa na opportunity ya kwenda churches mbili leo. Wow. Nimeenda I think moja ni CCM, afu nyingine ni Life Church. Imekuwa amazing because those are brothers that I have known for the last 20 years. Wow. So wame end up kukua pastors na kila mtu amefungua church yake. Nyote mko kwa ministry. Na sisi wote sasa tuko kwa ministry. Mimi naimba huku au wamefungua makanisa. Nimeona kitu amazing God amedu kwa life zetu. So I've had a great time being here. Na hata kwa hii Raha concert pia nimeenjoy. Kuna kumbe watu wanajua nyimbo zangu zile hadi mimi nimesahau. Hatari mno, hatari mno. Kumbe hapa kumbe hapa unyama mzee, kumbe hapa niko na audience kubwa sana. Sikwaje nikwambie, uko na audience kubwa sana na watu, cheki tu venye watu wamejaa huko nje, watu wanakukubali and this is amazing thing. Being picha kwa gari akitoka hivi we being the lead gospel artist, where do you think Kenya will be like in the next 5 years in gospel industry? Where you want to take it? It's very hard to tell because if someone had asked me that question 5 years ago, I would have told them something different, or probably I would have told them tutakuwa na struggle bado, cause hata mi 5 years ago sikuwa najua tutaweza kufika hapa leo kwa place kama hii. Unajua kwa naweza sema it's hard to tell, but I believe vitu zinaenda poa. Hatuko mahali tulikuwa miaka kama mbili imepita tangu kukuwa na COVID, kulikuwa na shake up kubwa, but sasa inaona vitu zimeanza ku shape up. So na believe 5 years from now mambo itakuwa kina kitu. Sasa atakuwa hao ndio wanaongelelewa kina Young Fortune. Mimi naona 7 Heaven inakuja Mombasa very soon. Hebu tufanye kitu. 7 Heaven lazima ifike Mombasa. Na Mombasa nini branch eh? Kuna Mombasa branch. Yeah. But the Guardian go, kuna fan wako aliniambia nikikutana naye nikuulize. Ngoma zako huaga zina touch watu sana. Yeah. Angependa sana kujua style yako ya kuandika muziki. Is it just unaamka tu na feel to like praising? How do you write your songs? Mimi naweza sema I think for music yangu mugaidiwa sana na the Holy Spirit, but of course through kuona vitu ku experience vitu kupitia vitu, unajua. So naweza sema naweza attribute sana music yangu kwa Mungu tu. Mungu mwenyewe huaga anajua kwa hiyo wakati anipatie hii, kwa hiyo wakati anipee hii for every specific season. Yeah. Wow. Kuna swali moja naomba nikuulize, kama ni mbaya utairuka, kama iko sawa utajibu, sawa? Ukipata a secular artist anakufanya collab na wewe, how will you take it? Si mbaya. Kutaka ni sawa, kufanya ndo labda inaweza kuwa ngumu. Depending pia na masaa. Sababu hakuna yule mtu mwenye ameandikiwa yeye ndo anafaa kuimbia Mungu. Hata mtu akifanya secular, si kuna wakati anaweza sikia sahihi na nataka niambie Mungu kitu. Yeah. Shida inakuwaga tu audience yetu inakuwanga very judgmental. Very true. Yeah, very judgmental kwamba umefanya wimbo na mtu wa secular, kutakuwa na mambo mingi. So ku avoid tu hizo explanation na kukwaza watu, wakati mwingine inabidi ngi una hold back tu. Otherwise si ati kwamba ati kuna mtu yule afai kuongelelea Mungu ama kuimbia Mungu. Mtu yoyote anaweza kumimbia Mungu tu. Yeah. If someone wants to join 7 Heaven Music anafanyaje? Ba sasa mimi ndo uchagua. Hiyo ndo shida. Shida ni kwamba inabidi mimi nikuone, nikuassess. Sana kama Ketos nimekuambia nilimpromise tafanya song. Na hiyo ni mwaka mzima imeisha. Yeah, mwaka mzima imeisha. Kwa hiyo Fortune hata ukipata naye hata kwambia amenitafuta for over 3 years. Yeah. Yeah, so inabidi kwanza tukueshua sana. Kwanza saa hii tangu mtutukane, inabidi tukueshua sana tunataka kuwa na nani, kwa sababu
hiyo kuchukua tu randomly ati kwa sababu mmekuja naye mkatuambia haya chukueni huyu, hiyo tumerealize you guys end up disrespecting us. So inabidi sisi wenyewe tuchague tuamue huyu ndio tunataka, alafu pole pole tu grow naye mpaka wakati namtoa niko sure kwamba huyu nataka nimtoe. Yeah. That's amazing. Mm. Tell us the best one verse in the Bible that you love and one word to your wife. Jeremiah 1:5. I knew you before you were formed in your mother's womb. One word to my wife. She means the whole world to me. So one word is describe feeling yangu kwake. Every good word in describe. Every beautiful things and beautiful words in a describe wife yangu. Yeah. Do you believe in family? Yes, I do. Believe in family. Who doesn't? If I didn't believe in family, I wouldn't have gotten married. Wow. Yeah. That's amazing. Yeah. Thank you so much Guardian. Wish you all the best. Kwa pamoja in this journey. Ngoma zako ni bamba tu sana. Na unajua? Yeah, you know. Si ndio? Kawaida 7 Heaven ni home. Si ndio? Asante sana. Thank you till next time. All right, thanks man.